sisi tukiwa tunadanganywa na watu, kila kiongozi amekuja pale hadhuru including our sitting president, si ni kweli? Lakini ile kitu tunabaki naye ni aibu tu, sawa? Sisi tukiwa na sifa peke yake ya kuambiwa eti Uhuru Kenyatta alikuwa hadhuru, Musalia Mudavadi alikuwa hadhuru, na sisi tunabaki maskini ya kuongewa hapa ukina mahali, si ni kweli? Lazima sisi tujue ile kura yetu ambayo tumeweka kwa mfuko ni haki yetu na ndio itatupeleka na tupate maendeleo, sawa sawa? Sio watu wakuja kule eti wanasema wanaendea wanaenda huko watu wanjinga, sana sawa? Kuna wengine wanasema hata hii maandamano tulikuwa naye ni ya watu wanjinga, kweli? Lakini siku ile wanakuja kutuomba kura sisi, hakuna mtu anasema kura yetu ni ya unji? Ni kweli ama si kweli? Watu wanakuja huko wanatusifu, hata sisi tukusifu wanatuacha huko hoe hae maskini, sawa sawa? Mkitembea huko kwetu saa hizi kila barabara ni maji tupu, ama namna gani? Si ni kweli? We were happy that the national government promised the community that the road connecting Maua, Igembe, Adero, Kilili, Meru National Park was a priority and it would be constructed for better service delivery. The road serves a population of 30,000 plus people, 17 public primary schools, 6 public secondary schools, 4 health facilities, 1 coffee factory, 1 polytechnic, 4 location offices, 4 AP camps, major Miram market with an average of 17 million in circulation daily, and a fresh produce market. 14 have lost pregnancies as they cannot access maternity services due to poor roads. 20 more are up and major injuries resulting from accident. We cannot quiet as a community on this anymore. We are appealing to the national government and local elected leaders to address this need. His Excellency President Mwegai Kenyatta and MP Medeka Lentori promised to prioritize this road and construct it within 100 days in office, but this has not been fruitful. This memorandum serves as an expression of the people of Maua-Athiru Gaiti and it's drawn by Maua-Athiru Gaiti people.